wameamua kusitisha huduma licha ya kupewa fursa ya kuwasilisha maoni na ushauri wao kuhusu swala hili. Chanjo ni maisha. Sintofahamu inayoendelea kati ya mfuko wa taifa wa bima ya afya na wamiliki wa hospitali na baadhi ya wamiliki wa hospitali binafsi. Swala la afya ni swala nyeti, ni swala linalogusa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ndio maana nimeona ni huku kulindi niweze kutoa taarifa, ufafanuzi lakini pia kutoa maelekezo. Kabla sijaendelea nitumie fursa hii kuwashukuru wataalamu wa afya kote nchini kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya katika kuendelea kutoa huduma za afya kwa Watanzania usiku na mchana. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ili kuwezesha kuimarika zaidi kwa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi katika maeneo yote mijini na vijijini. Na kipekee nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Na niwaahidi watoa huduma binafsi wa afya kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma bora za afya kwa Watanzania katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Niwape mfano, hospitali ya taifa Muhimbili. Katika kila shilingi 100 ambayo Muhimbili wanapata, shilingi 77 zinatokana na malipo ya NHIF. Lakini hata mganga mkuu wa mkoa yuko hapa, atawaeleza hata kwa hospitali binafsi. Katika kila shilingi 100 wanayoingiza, angalau shilingi 75 inatokana na malipo ya NHIF. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa NHIF katika mfumo mzima wa kugharamia huduma za afya. Pamoja na kuwa NHIF sasa hivi imekuwa ndio muhimili mkuu, zamani hapa kama mnakumbuka, mgonjwa wa kufanyiwa upasuaji wa moyo alikuwa analipiwa na serikali India. Lakini sasa hivi analipiwa na bima yake. Kwa hiyo ndio mnaweza mkaiona umuhimu wa NHIF. Na pamoja na umuhimu huo, serikali tumeendelea pia na jitihada za kuhamasisha Watanzania na kuwaelimisha kuhusu dhana na umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Pamoja na NHIF kuwa na umuhimu huu ambao nimeueleza, asilimia zaidi ya 75% ya mapato ya vituo vingi, hospitali nyingi yanatoka NHIF. Bado tuna wigo mdogo wa Watanzania ambao wamejiunga na NHIF. Takwimu zinatuonyesha kuwa ni Watanzania milioni 4.9 tu, sawa na 8% ya Watanzania wote ndio wamejiunga na NHIF. Kwa maana nyingine, 92% ya Watanzania wanapata huduma za matibabu kupitia mifumo mingine. Na tumeangalia katika hiyo 92%, 85% ya Watanzania wanapata huduma za matibabu kwa kulipia fedha taslimu, tunaita papo kwa papo. Kwa hiyo hapa pia ndio kunaanza msingi wa changamoto iliyopo. Wigo mdogo wa wananchi ambao wako katika mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo kinachokusanywa na matumizi hakuna uwiano. Lakini niseme jambo jingine, ndugu wanahabari, kupitia kwenu kwa Watanzania. Afya ni sayansi ambayo hutekelezwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo, pamoja na taarifa ya mapendekezo ya tathmini ya uhai na uendelevu wake, ambazo ni muhimu kuzingatiwa ili kuhakikisha uendelevu katika utoaji wa huduma kwa wanufaika. Na kama ilivyo taratibu za uendeshaji wa bima ya afya, NHIF imekuwa ikifanyiwa tathmini ya uhai na uendelevu wake
kila baada ya miaka mitatu. Tathmini ya mwisho ilifanyika kwa hesabu za mwaka 2021. Tathmini ile ya kuhusu uhai na uendelevu wa NHIF ilitoa mapendekezo mbalimbali, ikiwemo kuelekeza kufanya mapitio ya gharama na bei za NHIF ili kuhakisi hali halisi ya utoaji wa huduma za afya katika soko nchini. Ndiyo tathmini ya kitaalamu ambayo ilituelekeza. Tathmini ile pia ndiyo ikaelekeza kufanyika kwa mapitio ya gharama au bei za NHIF, na ikasema NHIF wakaanza hii kazi ya kufanya mapitio ambapo yamezingatia mambo makubwa matatu: maendeleo katika teknolojia ya tiba, mabadiliko ya bei katika soko la huduma za afya, na uwezo wa mfuko kugharamia fedha inayokusanywa. Kwa hiyo kuna watu pia wanasema, oh, sasa mbona 2016 bei zilikuwa juu, sasa hivi zimechuka. Jana nadhani mlimsikia mwenyekiti wa kamati yangu ambao niliunda ya wataalamu kunishauri kuhusu jambo hili. Dawa wakati inazalishwa bei inaweza ikawa kubwa, lakini jinsi mnavyozalisha bei ndio inashuka. Lakini nitaeleza baadaye. Kwa ndugu wanahabari, kufuatia hii sintofahamu inayoendelea kati ya NHIF na AFTA, napenda kutoa ufafanuzi kuhusu hatua mbalimbali ambazo tumepitia katika mchakato wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023. Ili pia uweze kuelewa ukweli wa suala hili, lakini pia lengo la taarifa yangu ni kuondoa taharuki iliyojitokeza. Namba moja, mchakato wa kitita, mchakato wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF ulianza mwaka 2018, lakini kama nilivyosema kukafanyika actuarial study, tathmini ya uhai na uendelevu mwaka 2021. Kwa 2022 NHIF ilitoa notisi ya maandishi kwa kwa watoa huduma ambao wameingia nao mkataba kusudio la kuboresha kitita chake cha mafao kwa watoa huduma wake. Lakini kama mnakumbuka, kipindi hiko nilikuwa nje ya wizara 2021, nilivorudi wizarani baada ya NHIF kutoa tamko la kwamba tunataka kubadilisha kitita chetu, nikapokea maoni ya wadau. After aliniomba mwenyekiti, waziri hatuja shirikishwa. Kwa hiyo August 2022 tukasimamisha kuanza utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF kwa sababu wadau walisema hawajashirikishwa. Tukamwelekeza NHIF akutane na wadau awashirikishe ili kupata maoni yao zaidi. Namba mbili, baada ya kukamilika kwa zoezi la ushirikishwaji mwaka 2023, NHIF iliwasilisha wizarani mapendekezo ya kitita cha mafao cha mwaka 2023 kwa ajili ya kupata ridhaa ya utekelezaji wake kuanzia tarehe 1 Januari 2024. Hata hivyo, serikali hii sikivu tulisitisha 2022. Lakini bado 2023 Disemba wakalalamika wenzetu AFTA, wakasema walishirikishwa lakini hawajashirikishwa kuhusu gharama za mwisho ambazo zimewekwa katika kitita. Tarehe 4 Januari 2024, mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu wizarani tulifanya kikao cha pamoja na wadau wa NHIF ikiwemo wamiliki wa vituo au hospitali binafsi, tume ya Kikristo ya huduma za jamii, kamati ya afya chini ya BAKWATA, mamlaka ya usimamizi wa bima nchini Tanzania TIRA, chama cha madaktari Tanzania MAT, na mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa lengo la kusikiliza hoja za wadau na hoja za NHIF. Kufuatia kikao changu cha tarehe 4 Januari 2024,
wizara iliamua kusitisha utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF cha mwaka 2023 na kuunda kamati ya wataalamu kutoka serikalini, sekta binafsi na taasisi za bima kwa ajili ya kuishauri serikali kuhusu hoja za AFTA wamiliki wa hospitali binafsi na hoja za NHIF. Kwa sababu waziri pale, mimi na timu yangu, NHIF anasema bei zangu mimi ni hizi. AFTA anasema mimi nataka bei hizi. Ningekuwa serikali hii sio sikivu, tungeweza tu wizara tukajifungia, tukasema tunafanya maamuzi. Lakini hapana, tukaunda kamati ya wataalamu chini ya uwenyekiti wa Dr. Bagayo Sakware ambaye ndiye kamishna mkuu wa mamlaka ya bima nchini Tanzania, TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority. Sasa nani asiyejua uwezo uzoefu wa Dr. Sakware? Kwa hiyo Dr. Sakware na kamati yao walikuwa wakakutana, wakasikiliza hoja za NHIF, wakasikiliza hoja za hospitali binafsi. Walifanya vikao vingi na nimesikitishwa na taarifa ya baadhi ya wanachama wa AFTA wakisema hawajashirikishwa. Tunao ushahidi wa maandishi, barua walizopelekewa na minutes walizokaa katika hivyo vikao. Baada ya kuitwa, kamati ile ikaenda mpaka ndani. Ikaja na vigezo vya kuzingatiwa. Lakini pia nataka kutoa ufafanuzi kwa sababu pia kuna sehemu wanasema kamati ya maridhiano hatukuridhikana. Haikuwa kamati ya maridhiano. Ilikuwa ni kamati ya wataalamu ambayo niliunda kwa lengo la kuishauri wizara kuhusu maboresho ya kitita ambacho NHIF ameleta pamoja na hospitali binafsi yameletwa bila kuathiri upande wowote. Kwa hiyo waziri umepata taarifa ya watala. Wizara ikaielekeza NHIF ianze utekelezaji wa kitita chao kipya kwa kuzingatia mapendekezo na ushauri wa kamati ya wataalamu chini ya wenyekiti wa Dr. Sakware. Kwa hiyo tukamwambia NHIF, bwana wewe, hata kama wewe ulikuwa na hoja zako, lakini hapa tuna kamati imefanya kazi nzuri. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kama NHIF walikuwa wanapunguza pia gharama za kumuona daktari, walizishusha. Lakini kamati ya Dr. Sakware ikasema zisishushwe. Na kwenye hizi gharama za kumuona daktari, ndugu zangu, nataka kuambia Watanzania, kitita kipya cha NHIF kinakwenda kuleta usawa kwa Watanzania kupata huduma bora za afya kutoka kwa madaktari bingwa. Kwa sababu kitita hichi sasa, pesa anayolipwa daktari bingwa ambaye yuko Muhimbili, yuko Jakaya Kikwete, yuko Moi, ndiyo atakayelipwa daktari bingwa aliyopo hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine. Hakuna ubaguzi. Wameamua kusitisha huduma licha ya kupewa fursa ya kuwasilisha maoni na ushauri wao kuhusu swala hili. Nimewasikiliza sana AFTA, mimi na timu yangu. Tumewa accommodate sana. Toka 2022 August. Ni kudelay tu hivi, lakini tumekuwa wavumilivu. Niseme, wizara inaendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa majadiliano katika swala hili ili kupata suluhu ya jambo hili. Hivyo bado milango ya wizara ipo wazi. Tunawakaribisha AFTA. Tuendelee kujadiliana maeneo ambayo hawajaridhika. Sio waseme tu hatukitaki, watuambie sitaki, tumesikia mabadiliko ya dawa zaidi ya 700. Waseme dawa hii si sahihi. Hii bei ya dawa haiuzi bei hii. Alafu waseme uendeshaji hamkubaliani na kiwango hiki, faida hatukubaliani nayo. Waseme, sio wakatae tu kwa ujumla, watuambie. Lakini nataka pamoja na maelezo yangu napenda kusisitiza yafuatayo. Kwanza,
tutambue kila mtoa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF ameingia mkataba yeye na NHIF. Kwa hiyo ninapenda kutoa rai kwa kila mtoa huduma wa NHIF kuzingatia masharti ya mkataba alioingia na NHIF katika kuhudumia wanachama. Hakuna mambo ya jumla jumla, wewe umesaini mkataba na NHIF. Na nyie mnajua, hata Raimo anajua, kuna watu bado kibao wanataka kuunganishwa na NHIF. Lakini tumesema kwanza, hebu kwanza tulieke vizuri hili jambo. Jambo la pisto kulisisitiza. Napenda kutoa rai kwa hospitali zote binafsi zilizositisha kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF ziendelee kuwahudumia wanachama wa NHIF. Hii ndio rai yangu kwao.